Sawa. Majani yatakuwa ndani ya ocho kwa siku ya 50. Utapewa nafasi ya 50. Ukishindwa kulipa shilingi 50, hata kama ulikuwa umesema kwa hiyo hiyo ni kitu kama watu wanafanya. Na kwa sababu tunaongea watu wengi, mimi ningeongea tena. Kitu ingine ambayo yuko hapo ya price stabilization, hiyo ni kitu ya maana. Sisi kama wakulima tutaunga hiyo mkono, tuwe na price stabilization, kwa sababu hatujui wakulima, sisi kama wakulima wa majani chai hatujui kwamba inatakana sasa. Zanji wa kahawa, kaunti ambayo ilitoa kahawa nyingi sana ilikuwa ta kaunti ya Kirinyaga. Kwa hivyo mimi nimetoka hapo kwa sababu naelewa. Managers wamekuja na kurecognize, wataleta submission, wale wameandika watasema, kaunti ya Sembe watasema yao, county government watasema yao, kwa sababu tumemaliza kipindi ya kujuana. Mswada wa chai uko na vitabu viwili, kuna moja iko na rangi ya samawati ambayo ni zaidi ya ingine, kwa sababu zote ni ziko katika rangi ya samawati. Hiyo ndio TB. Iko na rangi ya blue, tunaanza na hiyo ndio TB. Kama mnavyokumbuka, kuna TB ambayo ililetwa na mheshimiwa Majole Thirinda wa Kericho, anaitwa Aaron Cheriot, ndio inaitwa TB 2020. Kwa mengi ambayo tumeongea hapo, utaona hata bado tunazunguka mkulima anakaa na nani atakuja ongeza hiyo kidogo chai zaidi moja kwa moja. Hiyo ni kitu moja inakuwa ikitokea. Kwa nini? Kwa sababu mkulima anapo hiyo bili, utaona kuna benye, kuna levels zinatarajiwa ziwe zingine za kufanya price stabilization. Hiyo ni kusema nini? Mkulima afai kila wakati akiuza chai leo inatuma. Kitu ya pili ni kitu inaitwa kufanya auction process iwe rahisi ya kuuza majani chai, sindio? Majani chai kukikuza wa mali mnakuza mpaka yende mwaza. Mkulima chai kwa hivyo toka kukumbwa imenunuliwa, for example, tuseme